Thank you for staying with us. Deputy President William Ruto has yet again scoffed at senior government officials, dubbed the system or deep state that he claims was using their state power to intimidate members of parliament allied to him. Ruto, who spoke in Nandi County during the issuance of title deeds and commissioning of ambulances, said he was exercising functions of his office as deputy president and told off his critics over accusations of early 2022 campaigns. Mimi nataka niwaeleze kisha kwa mipango wale watu mnaona wanapanga hizi ni njama, ni idlers, watu ambao hawana kazi na wanataka eti kuniletea kacheshe atindini wache ile kazi wananchi walinipatia nisaidie Uhuru Kenyatta na kuendesha manifesto ya Jubilee, ati mimi niende nianze mjadala na wao na ugomvi na wao. I want to tell them, my friends, I am busy. Unajua kuna watu wengine wakiniona nimekuja hapa Nandi wanafikiri nimekuja siasa. Mimi sijakuja hapa siasa. Siasa bado, my friends. Mimi nimekuja hapa kazini. Kuna siku tutavua koti, tuweke shati chini, tuvae kofia, tuvae t-shirt, tuende kwa uchaguzi. Hiyo wakati itakuja. Kwa hivyo wacheni wasiwasi. Wacheni makelele. Nasikia wengi wanasema, oh, Ruto anafanya siasa. Sijaanza siasa. Relax. Na mimi najua wale watasahihisha kazi yangu ni wananchi wa Kenya wakati ikifika. Sio wanasiasa wameweka kikundi kule Nairobi kwa mahoteli. Ninyi kunweni chai kwa hoteli, mkule mandazi, mpate mkipata ile mtapata huko kwa nini?